بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد كما دعيت جمابيلي هبيانا machache katika mambo ya hikma ili tujipime na sisi au tujitazame tutaweza faidika na nini katika haya maneno. Mara nyingi mtu hutaka kujua mwenzake yuko vipi bila ya kutaka kujijua wewe uko vipi. Kawaida hii ni kaida, huwi wewe mzuri ila mara nyingi na kila mtu kwako huwa mzuri. Lakini tatizo sisi tunataka wewe uwe mzuri. Lao kile kidole cha kumlekezea yule kingebadilishwa kikajilekeza hivi, tungekuwa hatuna matatizo. Mimi ni vipi niwe mzuri kwake yeye? Amekuwa mzuri kwangu mimi. Mimi nishafanya ule uzuri utakiwao nimfanyie yeye. Hakufanya uzuri, hakuwa mzuri kwangu mimi. Mimi nimetakiwa niwe mzuri kwake yeye. Khalas. Ndio yule bwana alimpa wasia mwanawe akamwambia, "Ee mtoto wangu, fanya wema si kwa ajili ya unayemfanyia astahiki kufanyiwa wema, ni kwa ajili ya wewe wastahiki kuwafanyia watu wema. Ikiwa yule uliomfanyia wema astahiki kufanyiwa wema, itakuwa wewe umefanya wema mahala panapostahiki kufanyiwa wema. Ikiwa yule uliomfanyia wema hastahiki kufanyiwa wema, fallahu la yudhi'u ajral muhsinin, Mwenyezi Mungu haupotezi ujira wa wale wenye kufanya wema." Lakini sisi tunataka kuangalia huyu yastahiki, huyu ni mzuri, la wewe kuwa mzuri. Khalas. Sasa kuna mtoto alimuuliza babake siku moja, "Baba, vipi mimi nitaweza kumpata mwanamke ambaye astahiki kuwa mke?" Na haya ni masuala mingi wake huuliza, "Ustaz, nataka mume mwema, nataka mume mwenye ibada, nataka mume mwenye taa, nataka mume mwenye heshima, nataka mume mwenye upendo, nataka mume." Akataja sifa ambazo wengine hukaribia kuwa muhali umwambie subiri peponi. Na mume naye akaja akasema, "Na mimi nataka mke mwenye sifa kadhaa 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 kadhaa." Sasa huyu kijana alimuuliza babake, "Kaifa ajidu almar'ata almunasiba?" Vipi nitampata mwanamke ambaye astahiki kuwa mke, mwenye sifa za kustahiki kuwa mke? Alipokuwa baba ni msomi, baba ni muelewa, alimwambia mwanawe jina jambo hili, "Ya waladi, insa antajida almar'ata almunasiba." Sahau kupata mwanamke ambaye atakuwa astahiki kuwa mke. Sahau hilo. Lakini wewe rakiz fi antakuna rajulul munasib. Wewe hakikisha uwe wewe wastahiki kuwa mume. Ikisha kuwa wewe wastahiki kuwa mume, kila mke atastahiki kwako wewe kuwa mke. Lakini wewe wataka mwenzako awe yeye astahiki, wewe mwanzo hujastahiki. Mara nyingi anayelalamikia tabia za watu mbaya huwa yeye ana tabia mbaya. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa hamlalamikii mtu sababu yeye ana tabia nzuri. Mzuri akipambana na yeye huamiliana kwa uzuri kwamba yeye Mtume ni mzuri. Mbaya akipambana na yeye huamiliana naye kwa uzuri japokuwa yule ni mbaya kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mzuri. Lakini wewe umlalamikia hapo mtu, pengine tatizo si yeye, tatizo ni wewe huwezi kustahimili. Kwa sababu umeambiwa ukipambana na mwenye tabia njema, amiliana naye kwa tabia njema. Ukipambana na mwenye tabia mbaya, msubirie kwa ile tabia mbaya, itakuwa wewe umetenda tabia njema kwa kusubiri. Sasa usiposubiri wewe ukalalamika, yule hafai. Wewe kama ulikuwa ufaa ungelalamika. Kama wewe kweli wafaa, kama wewe kweli ni mzuri, kwa nini ulalamike? Kwa nini umlaumu? Kwa nini umtukane?
kwa nini umtenge? Kwa hiyo siku zote ikiwa wewe hujawa ni arrajulul munasib, huwezi kupata almar'atul munasiba. Hujawa ni mwanamume wastahiki kuwa mume, kila mke kwako hajastahiki kuwa mke. Na ikiwa wewe ni mwanamke hujawa kuwa ni mwanamke wastahiki kuwa ni mwanamke, kila mume atakuwa hastahiki kwako wewe kuwa ni mke. Kila mume atakuwa hastahiki kwako wewe kuwa ni mume. Lakini mume akiwa ni mume kisawa sawa, kila mke kwake yeye hastahiki kuwa mke. Kwa nini? Kwa sababu lazima tuwe na itikadi, asobadilika tabia ni maiti peke yake. Peke yake maiti ndio huwezi tena kumbadilisha tabia. Lakini mwanadamu yoyote, mwanadamu yoyote, Mwenyezi Mungu hajakataa. Mwenyezi Mungu ameweka sharti moja tu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ukiamua wewe kubadilika, Mwenyezi Mungu atakubadilisha. Lakini ikiwa hutaki kubadilika, ni wewe umekuwa hutaki, lakini si kwa wewe hubadiliki. Na ndio matatizo utakuta kila mtu ataka kubadilisha watu, hataki kubadilika yeye. Angejibadilisha yeye na watu wangekuwa wamebadilika kwake. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha wewe umekuwa mzuri kwa mwenzako, wewe umekuwa mzuri kwa watoto wako, wewe umekuwa mzuri kwa mke wako, mke amekuwa mzuri kwa wanawe, mke amekuwa mzuri kwa mumewe. Wala usitake upande mwingine. Kule wewe kuwa umekubali kuwa mzuri kwake yeye litamuathiri lile na yeye abadilike kuwa mzuri kwako wewe. Watoto wako hawakusikilizi, jaribu wewe kuwa mzuri japokuwa hawakusikilizi. Watakapo kuhakikisha kwamba wewe ni mzuri kwa wao, wataanza kubadilika, waanze kukusikiliza. Kadhalika bwana mmoja alimuuliza hakim, yani mtu mwenye hikma, akamwambia kam akul, nile kiasi gani mimi nikitaka kula? Akamwambia fauqa aljui wa duna shiba. Siku zote utakakula wewe, kula kia wakati ambao kwamba wewe ni wakati sasa njaa imekuwa kubwa sana, na waduna shiba, na hakikisha ukila ule usifikiwe ukatakana, ndio utaishi kwa maisha yaliokuwa mazuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoletewa zawadi, daktari na mafuta na mke, alikubali zitu ziwili. Aliletewa zawadi na Najashi, mfalme wa Habasha, jina lake alikiitwa Ashama. Najash ni kama kusema king. Kila anayetawala Habasha huitwa Najash, kila atawalio Masri huitwa Firaun. Lakini Firaun si jina, Firaun ni cheo na Najash ni cheo. Sasa yule Najash aliyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasilimu, jina lake alikiitwa Ashama. Huyu alimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, akampelekea zawadi mke. Usisikie mke ukaona labda alitoa mke wake akamwambia huyu zawadi yako, la, yani alikuwa na vijakazi. Katika wale vijakazi mmoja akasema huyu mimi nimemtunukia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ilikuwa yaruhusiwa katika sharia. Kadhalika akampelekea na mafuta mazuri, kadhalika akatukua na daktari ampelekee Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akakubali vitu viwili, daktari akamregesha, akamwambia hatuhitaji daktari kwa sababu sisi tunavoishi, nahnu qaumun la naakula hatta najua, hatuli ovyo ovyo, twala wakati tunaposikia njaa. Hakuna kitu kinachosababisha sana maradhi kama kula ovyo ovyo. Wewe saa zote hula, utafikiri ngamia au ni kondoo. Maana ngamia mpaka usingizini utafuna na kondoo. Hawa wanyama wawili kwa ajili ya kuua. Hawa huwa kawaida wakipata chakula humiza tu, baadaye ndio hutoa akatafuna. Ukitoa akakitafuna kisha akakimiza tena. Sasa saa zote utamwona hutafuna. Sasa kuna na watu wengine saa zote wao masaa 24 utafuna. Hawa ndio wanaosababishia maradhi. Sasa Mtume akamwambia sisi tuna mpangilio katika kula. Hatuli mpaka tusikie njaa. Wa idha akalna, na tukikaa kula, la nashba, hatuli mpaka kwa kumsikia nashiba leo, nashiba vibaya, ngoja maradhi mabaya basi.
tukila twala kwa mpangilio uliokuwa mzuri. Kwa hiyo ukiwa wewe utakuwa na nidhamu katika kula, ina maana huhitaji daktari wewe, huhitaji dawa. Kadhalika akamuuliza fakam abiki, je, katika kulialia nilie kiasi gani? Akamwambia la tamal min albukai khashyatan lillah, kiwa nkulia usichoke kulia kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumlilia Mwenyezi Mungu ni sifa nzuri sana, na subhanallah, Mwenyezi Mungu ana ghera. Usipomlilia yeye hukutesa ukaenda ukamlilia mja, tafadhali na matatizo saidie, naomba. Sababu uliacha kulia panapohitajika. Na amliliao Mwenyezi Mungu, wallahi hamlilii kiumbe, wallahi hamlilii kiumbe. Ukimlilia Mola wako, Mungu hakupeleki. Mungu ana ghera, Mungu ana ghera. Mungu hataki ule ampendao kumpeleka kwa mwingine, lakini asipokupenda ndipo pale hukutesa ukafungamana na huyu, ukamlilia shida huyu, ukamlilia haja huyu, kwa sababu hukulilia haja mahala patakiwapo. Lakini ukililia haja sehemu itakiwao, ukamwendea Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye la sharika la, hapendi shirki. Hawezi kuwa wewe umemwendea yeye kisha akupeleke na kwa mwingine. Hataki mshirika katika lolote. Akikuona wewe kweli tatizo, pengine waweza kuwasema mimi nalia, lakini wajaribu, huna uhakika, na Mungu hajaribiwi. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nenda na full confidence. Sende nikujaribu, ngoja na mimi sasa nitaanza kujaribu kumlilia. Ah, wewe kumbe wajaribu. La, yataka fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kuamua bila kuwa na shaka, sema madamu mimi namlilia Mwenyezi Mungu, na hakika Mwenyezi Mungu atanijibu dua yangu. Kwa hiyo amwambia usichoke kumlilia Mola wako kabisa. Na hili ndio jambo hatuna wengi Waislamu hawajui kulia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kila jicho siku ya kiyama litalia. Hakuna mwenye macho awe sawa ameona au haoni, maadamu ana macho atalia, ila macho matatu hayali, macho matatu hayatolia. Jicho la kwanza lililokuwa likikesha kwa ajili ya kulinda katika njia ya Mwenyezi Mungu. Jicho la pili, ainun ghallat an maharimillah, limeona jambo la haramu likafunga. Umeona kitu cha haramu, umemwona mwanamke amevaa vibaya, sio ndo angalia, angalia mambo yale. La, funga. We Mungu amekupa full, amekupa na dimu, amekupa na off. Kuna wengine wakiona ndo huwa na miwani, aswa mimi sioni mbali. La haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Wa aynun ghallat, limefunga an maharimillah, kuona mambo ya haramu, jicho hili halitolia. Wa aynun bakat min khashiyatillah, na jicho lililia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, ukubwa wake, adhabu zake, mateso yake, upungufu wake juu ya ibada ya Mola wake. Akakumbuka namna gani watu wamemwabudu na yeye hajafikia kwa vile itakiwavyo. Akamlilia, ya Rabb, usinipe na mimi mtihani wa kuwa mbali na wewe, usinipe mtihani wa kutokupenda wewe, usinipe mtihani wa kutokulilia wewe. Ukamlilia Mola wako. Ukilia hapa hutolia siku hiyo, usipolia hapa hakikisha siku hiyo utalia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa aqimis salat.